Lulu Hassan amewafurahisha wengi kufuatia picha ambayo aliitupia katika mtandao wake wa Instagram hapo jana, picha ambayo ni ya kitambo sana akiwa mchanga. Lulu alishare hii picha katika mtandao wake wa Instagram na kuandika, "Every beautiful journey begins with a single step. This is my story, what is yours? TBT," akaweka emoji za love, TBT na tena kuweka media. Hii ni picha ambayo ina mafunzo mengi sana, kwa sababu ukilinganisha hizi picha mbili, hii ambayo ni ya TBT na hii ambayo ni ya sasa hivi, utagundua kwamba ni dada ambaye ametoka mbali sana, ambaye amepambana zaidi. Na ukiangalia katika hii picha ambayo ni ya awali, utaona kwamba alikuwa ni kama ametoka from a humble background na mpaka kufikia sasa hivi. Basi inamaanisha wazi kwamba ameng'ang'ana kuhakikisha kwamba anaachieve yale yote ambayo ameachieve mpaka siku ya leo anasherehekea matunda yake. Baadhi ya comments ni kutoka kwa Chris Kiru ambaye alisema, "Hapa naona tusiseme kitu. Mitumba maana anasema, wow, asina haraka mimi." Bernard anasema, "Nimecheka mpaka nimefukuzwa mkutano, nikaenda nje nicheke bado, nikafukuzwa nje ya compound. Sasa niko kwa barabara bado nacheka." Okay, mwingine anaitwa Daudi anasema, "Uliweza star." Mwingine anasema, "Hiyo ni katika kichwa." Okay, hiyo juu katika kichwa ni kofia, boss wangu Lulu Hassan. Nadhani ni kofia ile. Mwingine anasema, "Woi," emoji za kucheka. Wengi wanacheka, but at the same time hii ni picha ambayo ina mafunzo mengi sana ya mtu pahali ambapo ametoka mpaka alipo sasa hivi. Of course tunafahamu Lulu ni mtu maarufu, mtu ambaye ameachieve a lot, and of course mpaka kufikia sasa hivi ana ndoa na watoto. Kwa hiyo hii inafunza mambo mengi sana. Kiki hapa alisema, "OMG, this is so emotional and encouraging. Nothing is impossible." Hao ni baadhi ya watu ambao wamecomment kupitia hiyo picha. Maoni yako ni yapi? Hii picha ina mafunzo gani kwako? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media ili kupata exclusive updates kama hizi kila wakati.